Kwa majina mimi naitwa Mr. Kimbikimbi, kwa wabunge wote, watu wa media, nasema sana kwa kunipatia nafasi ya kwanza. Niko kwa motion, kitu ya kwanza wanauliza kama healthcare ibaki kwa national government ama ikuje kwa county government. Wana hii bunge inafuata hizi sahihi. Wacha mtu anaongea ongea. Kama wengine bado wako ndani unataka kupewa mtoto. Mimi watu viti bado wako ndani unataka bunge mpaka saa moja. Kimbe ongea taibu. Okay. Mimi nasema hivi. Ikuwe healthcare hii mahospitali ikuwe iko kwa national government. Ame kuwe kwa public government. Yeah, inafaa kuwe bunge la watoto na kule. County government ya Kimbikimbi. Hakuna health facility inafanya kazi Kenya hii. Health facility za Kenya zote ni mochari. Ni theater za kuwa wa Kenya. Ukitoka hapa, ukienda Mama Lucy, unakutana na mtu anaitwa Nyango Tol. Yenda na kuhudumia. Ukizirai kidogo, nyundo kwa kichogo tangela unauawa. Unauawa. Unauawa bure. Ukufe na njaa, ukufe na ugonjwa, ukufe na njaa. Serikali ya mkoa inakutafuta na huku. Ukienda kuponea kwa hospitali, Onyango Toyo wanafanya kazi kama daktari. Nyundo kwa mkishogo pa unakufa. Kenya hakuna justice. Tukianza na makoti zetu zote, koti zote ni koti za Gachagua. Gachagua ndiye anazivaa. Ukishikwa leo upelekwe milimani, upelekwe Supreme Court, ujue wewe unaenda kufungwa. Gachagua akishikwa, ujue yeye anatoka kesho. So mimi naambia wa Kenya, Raila Amolo Odinga, ninajua mawazo yako ni kama ya Yesu. Panga Kenya tukalo katikati ya Ruto kwenye na ukoo wako na wote. Raia wa Ruto watakuwa mapolisi au wanatuangalia na macho kama ya gine. Sababu wacha niwaambie qualities. Inji yenye Raila Amolo Odinga anaenda kuongoza. Inji yenye haina 1 minute ya matako yako. Kimbikimbi. Inji yenye haina corruption. Inji yenye iko na chakula. Inji yenye usawa. Raia wote wanatikiwa kwa usawa. Hiyo ndio inji yenye Raila Amolo Odinga na nini? Ya pili. Nataka kusema hivi kwa Wakenya wote leo. Wakenya, mimi napenda polisi sana. Sababu ni watoto wa watu kama sisi. Lakini polisi pia wajiheshimu. Wawaje kutumiwa vibaya. Wakati unakuja ndani ya watu, unajifanya wewe uko na akili kuliko hao watu. Hata unatushika. Jaribu unishike leo. Unaniua ama nakufa na wewe. Ya baba. Ya mwisho. Ya mwisho. Hii sio kwa Wakalenji, sio kwa Wakikuyu, sio kwa Wajaluo na sio kwa Wanandi. Ni kwa Wakenya kwa jumla. Hakuna njaa inaitwa Mjaluo. Na hakuna njaa inaitwa Mkisi. Hakuna njaa inaitwa Mkaleji. Njaa ni njaa. Wakati unasikia njaa, unaamoa. Sababu ya njaa. So ni wakati wa Kenya wote kushikana mkono kumoa dikteta. Ya mwisho, shida ni shida. Hata mimi niko na shida. Wakenya tuko na shida. Sababu ya watu wachache walikaa kwa kona ingine, wakachagua mkora. Mkora mwenye anakoda, mkora mwenye wezi nona. Na Ruto, hautalala, tutakusumbua. Ya mwisho kabisa, maina jenga. Maina jenga na kuambia tuko pamoja na wewe. Round ile walikupiga marisasi 15 kwa tumbo, kwa kichwa, kwa matako, kwa mguu. Uliponea. Sasa kuwekwa seli uradili. Saisi wameshika watu wetu wako kwa seli. Hawajakufa. Hata mkinishika leo, najua kesho nitatoka. Serikali ya Raila Amolo Odinga haina wanyungaji. Ruto, tunajua umerudisha regime ya Moi. Na hiyo regime ya Moi will not work. Wanafunzi wanateseka, kuna health. Hakuna chakula mpaka kwa nyumba. Unga ni GMO. Na kama nasema uongo, chukua uga, wenda kubaseni, mwona majikinogo, inanyoka blue, ina evaporate.
Ungekula chakula sahi. Ukipika cha sita, unasikia njaa. Ndimo, au shibi. Unakula tumbo inasema dakika mbili, umesuta imeiza. Asanteni sana.